Hebu nakata kama wanajeshi wenye walitumwa Pokoti huko. Hata Pokoti wako hivyo semanga hata mwanamke kimuo ni atio ni nuks wanashikwanga wakienda. Madam mwingine ako hapa. Hi, sasa boy. Boy, sasa. Emma po. Salivia kwa mimi. Salivia kwa mimi. Unaitwa? Didarin. Oh, brother. Unaitwa gani? Darin mambo. Emma po. Nawe unaitwa? Tuseme jina. Eza? Nema. Daddy, all of them are good. Daddy, what I'm going to go to the house. Kianza changamoto leo shule leo ni mbaya leo shule ni mbaya tu kwa sababu baro sina mama tamanda leo ndio kwa mtu mwangu ndiye anipeko rafiki hivi mimi kwa hapo ndio na dada yake mwana wangu kwa amani kidogo nilikuwa na mwana wangu na sasa amani yeah no need of you to get married and the struggle in marriage no fighting and everything. No need. It's better run for your life, for your peace. Have peace in your life. So this is where she sleep with all the kids. What do you call it? Seven kids. One girl kid and six kids. And how are you? Me. Me were that. I'm that age. That age, yeah. What's happened in your life? So the only thing we need is beddings for the kids. Yeah, beds and mattress. For the kids, for the sake of the kids. Because the kids are the ones who are suffering. Mm. Yeah. So, see, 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 bye, Baba. Sema bye. Si, unenema shule? Wako grade one. Ata uyu. Wacha shome na mima. Aki simungu wabariki tu sana. Yowe pia. Kwa ina wakari njema. Haa, sana.